kumshukuru Mungu. Na wakati ambao namshukuru Mungu anasema hivi. Psalm 116. Haleluya. Nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwimbia siku zote, siku zangu zote. Kama za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni. Nikaliita jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye rehema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na ila, na nilidhirika akaniokoa. Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea karimu. Maana ameniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini, kwa maana nitasema, mimi naliteseka sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote niwaone. Na swali ambalo nataka tuweze kujiuliza wakati ambao tunaenda nyumbani, kwa sababu huyu the psalmist, mwandishi wa hii saburi na huu wimbo, ananakili yale ambao Mungu alikuwa amemtendea, vile alimsaidia wakati ambao alikuwa katika shida, vile alisimama naye hata katika wakati ambao alikuwa karibu na mauti, wakati ambao hata maadui zake walimuulikia, vile Mungu alimulia. Na mstari wa 12, wakati ambao tunatazama nyuma, wakati ambao unaangalia mwaka wa 2021, ulikuwa na changamoto nyingi. Nyakati zingine tunakosa fedha, kisirani huko nyumbani, maradhi yanakuja, mambo tofauti yalitukumba kama ndugu na dada. Lakini Mungu akawa mwaminifu na akatupusha mwaka wa 2022 tukiwa salama salamini. Na ndio mwandishi wa hili saburi anajiuliza hili: je, ikiwa Mungu amenitendea, ikiwa Mungu amenibeba, ikiwa Mungu amenikumbuka, wakati watu waliuliwa na korona, mimi Mungu alinilinda. Wakati watu walilazwa hospitalini, Mungu alinilinda. Wakati watoto wale wengine wa majirani zangu na ndugu zangu walienda na wakachoma shule, watoto wangu hawakuchoma shule. Wakati wasichana wale wengine walifukuzwa shule, wakapewa ile ile kwa chini, mimi sikupewa chini, naendelea na masomo. Wakati watu walikufa, mimi Mungu amenilinda, niko hai. Wakati watu walichanganyikiwa, mimi sijachanganyikiwa. Shinda zi
yatakuja, majaribu yatakuja. Lakini kikombe ya wokovu, kikombe ya wokovu, watu ambao wanachukua kikombe ya wokovu wanakumiliana na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Dani kesafiza ni mwombe sasa. Kundi kenda kwa semaka aliyoyuki kanisa, kila kitu anza kuyanga ili kuosha kikombe kicha utani. The cup of salvation is not sweet. The cup of salvation is bitter. Watu watakusengenya, watu watakuchukia, shida zitakuja, magonjwa yatakuja, lakini nilikuwa nakusii kama ndugu na dada tufumilie ndani ya wokovu. Tuko mesendeni watange. Kinyume ni asante nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Naam, mbele ya watu wake wote. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Naam, mbele ya watu wake wote. Yasaki mikilaki ingianisha mawili tumbaka kwa Yehova andumake onwe mene. Pema umutube mchi tengai. Pema umutube mchi yawe kwa mea. Na iwa mika una na niwe koyu gazi kema ima kutungi ya mwea. Kwa hini kwa chene service anasema ya kwa mali taziondoa na zili zangu kwa Bwana. Naam, mbele ya watu wake wote. Yanisha mawili tumbaka kwa rato ingai andumake onwe mene. Kundi kwenda kwa asati andumama ni uye duka mwezani wongoni. Wakati ya po tunasherekea siku kuu ya mwaka mpya wa 2022, ikurilila kwenda huyu kena yumiate nichao kila kitonda kila nito kitonda kumangai nito kilo kutonda kumye ngangai aka mitoranduwa kuwa ya mwuyo kilo kilo kutonda kumye ngangai aki mwuyo ni kuyi ube sandini watani. Ede, wasichana warendo tukakumiliani ndani ya wokovu. Wokovu si rahisi, ukasimama wima katika wokovu. Wavulana tukaweza kusimama katika wokovu. Akina mama tuungamendeni watangi wa mwaka anuye watu yangu inake kerila na kila kikutia nesema wengi tomai tu palabe inga hii mwaka anuye wa 2022 na ndiyo ndapa sakaida tuwa lime. Na hivi ngasa huu ni mwaka wa urejesho. Huu ni mwaka wa nini? Wa urejesho. Kwa hivi wa ngasa huu ni mwaka wa kwa. Ni mwaka wa kwa gai wa kwa dunia. Tonde kila tewe ni bandina yoni. Ni mwaka wa kwa gai wa kwa dunia. Satani huu. Asa ni mwaka wa kwa maito hali na hiyo kiara. Let us claim back our blessings. Yani blessings zitu ambazo zilipotea kwa corona. Shetani akaingilia pale pale. Let us claim our blessings. Our health. Let us claim our health to God. Na tukaweza kusema kwamba huu ni mwaka wa urejesho. Mambo yakianza kubadilika, naona mambo yakibadilika. Na badilika kwa wema wako. Naona mambo yakibadilika. Na badilika kwa wema wako. Hivyo tunakusema kwamba ni mwaka wa urejesho. Yale ambayo tulipoteza, muda ambao tulipoteza, ukitafuta kazi, huu ni mwaka wa urejesho. Mungu anaenda kutubariki na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kurejesha watoto wetu ambao wamepotea katika dhambi. Mungu anaenda kurejesha waume zetu ambao wamepotea katika anasa, wake zetu yote ambazo zilipotea, wengine walipoteza pesa katika hospitali. Huu ni mwaka wa urejesho, na wakati ambao Mungu anaturejeshia, tukumbuke ya kwamba tukatunze wokovu na tukaweze kutimiza nadhiri zetu mbele zake Mungu, watu wote wakitazama. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, na tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tumesikia neno lako na tumebarikiwa katika ibada ya leo. Wananikutumia mwanangu kwa kanisa Nuru. Andwama tu wote wanataka kuwa limoke kanisani. Wana matina hindi, walindi kina mungoki, na angoya ya kenyarike, daka kudukume. Hajima, iwa ikunia kukumumaku. Hajima, adhimumaku, atumia naka, ana kena yeti, mwaka uliwa 2022, tuwa alimenda tulijikane. Ni mwaka mtuwa kutungi wa kina choi uwe mumaila, na mwe njiwa ikunia veda sinu, pingi musuli tene satana,
Satani niulize family sito. Satani niulize happiness sito. Satani niulize mawe ya maito. Unaambiwa Mungu wa chini lakini ndipo vinga mawe ya maito kwao. Naomba Mungu wa jeshi ukarejeshe chochote ambacho kilipotea na Mungu karejeshe watumishi wako. Hadi makanisa huwa ndio ni mwaka huwa 2022. Tunaelekea kuziba sana kali wa 2022. Tunaelekea kwa watu ambao tani. Tunaelekea kupifata kikadani wa chini kafika nesa. Mwezi tumanga na kiloka. Kuti kwa siku kula kusomeje na kwa kasi ya nime na kasi ya nesa. Isiwani kwa Yesu tunafahamu. Amen.